8 waliopatikana kwenye eneo la burudani eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Embu Mashariki Jen Waruingi amesema kuwa wanafunzi hao watazuiliwa hadi pale wazazi wao watawapa ushauri na saha. Funzo wakitarajiwa kusalia nyumbani kwa kipindi cha miezi miwili ya likizo, wazazi wamerewa kuwajibika kuhakikisha kuwa wana wao wanajitenga na vitendo vya utundu. Hii ni baada ya wanafunzi 28 kukamatwa wakiwa katika baa moja eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu. Kumekuwa na malalamishi mengi kuwa especially on Sundays watoto wanapatikana kwa vilabu wakipewa vileo, na hiyo unajua ni jambo baya sana. So leo it was just a fact-finding mission, na for sure tumethibitisha ile watu wa wananchi walikuwa wamekuwa kilalamika ni kweli. Akizungumza baada ya tukio hilo, naibu kamishna wa kaunti hiyo January Wingi amesema kuwa wanafunzi au wanasubiri kufikishwa mahakamani, huku akiwataka wazazi wao kujitokeza na kuwapa wanafunzi hao ushauri na saha. Hawa wameshikwa siku ya leo, watalala hapa na watalindwa vizuri sana na officers wetu, na hapo kesho tutaweza kukutana hapa pamoja na children officer ili tuweze kuwaangalia na tuite wazazi ili tuwafanyie counseling. Jane ameeleza kuwa baadhi ya baa katika eneo hilo zitafungwa kwa kuwauzia watoto walio chini ya miaka 18 pombe. Aidha, amewataka wazazi kuwachunga na kuwajibikia wana wao, akisema kuwa ndio viongozi wa kesho. Hizo baa ambazo zinauzia watoto wadogo tutachukua hatua kali na tutaweza kuzifunga, especially zile zinajiita night clubs. Hatuoni kama tutapendekeza wapate night club, tutaweza kusema wasipewe hiyo license. Kuja kwa club na unataka msichana itisha ID. Na taarifa hiyo kutoka kaunti